جابه جابه جو جو سلام على وجهك جو. شكاوم جابه شكاوم شكاوم يقول لنا نيتا ميكا موينز اساسي سيكو امبالي كنا سوا فيش نجي كتا وانا نفوكي سكياجي وانا نفوكي اصلا مجوم وخوفو نمنا ايلي بي موينز وي مجوم ونجي سكياجي سي تمكويتا يقول لنا نيتا ميكا موينز yaani tumekuita kwa sababu nataka watu wanioneje mimi. Hamna, sisi tumekuita kwa love tu. Love vipi? Ndio mnakaa kule upande wa pika. Mimi hamnazo. Njoma na ngine nyumbani. Sishike ngo tu. Bali mnanipoka barabara tunakuita hivyo kwa sauti ili sauti iweje nionekane mimi na vibaba viwili nyumbani kwangu havina kazi kazi kupiga makelele. Kwa nini msingeenda kuimba kwaya kama mna sauti namna hiyo? Wani zingaenda kuimba kwaya? Sasa mjomba wao yote anatokana nini? Yaani sisi tunaniita kwa nguvu. Tunakuita kwa sauti kwa sababu usikie wewe sulubwa mbaya. Hiyo sauti na nguvu mnazozitumia singeenda kufanya kazi ili mpate hela. Basi ufanye hivi. Baishe basi mjomba tu nyumbani. Nyumbani gani? Eh? Nyumbani gani? Nyumbani nyumbani. Nyumbani kwenu kwangu. Kwako sisi ndio tunakaa kwa pale kwa nani? Kwa mjomba. Kwa mjomba hakuna ulisi. Vigwaza. Sasa vigwaza kufanyaje? Nampigia dada. Nampigia dada watoto wako wamenishinda. Mimi mnaniita mnanipokea babani. Mnanipokea babani. Vigwaza. Vigwaza. Sasa mjomba, kaenda vigwaza.